Hamjambo watazamaji, karibu katika somo letu la leo, Kiswahili, kidato cha kwanza, kipindi cha 30. Mada kuu ni kuhusu kiimbo, nami ni mwalimu wenyu, Sera Wamaitha, karibuni tena. Tuanze na lengo au shabaha. Somo letu ni kwamba, tukifikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze, moja, kueleza dhana ya kiimbo, pili, kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kueleza umuhimu na kazi ya kiimbo. Kiimbo ni nini? Kiimbo ni upandaji na ushukaji wa sauti unaofanyika wakati mtu anapozungumza. Kwa utapata kuna upandaji au ushukaji wa sauti watu wanapozungumza. Kiimbo hujitokeza katika matamshi au katika uzungumzaji. Kiimbo pia tunasema ni mawimbi ya sauti, yani namna ambavyo sauti inavyopanda na kushuka wakati mtu anapozungumza. Utapata mtu anapozungumza sauti za panda ama kushuka. Kwa mfano, tunaposema Amina anaandika, hiyo tunatoa kauli ya sentensi Amina anaandika, sauti imeenda chini. Tunaposema Amina anaandika ni swali. Amina anaandika, sauti imepanda. Tunaposema Amina anaandika, mshangao. Amina anaandika, sauti inapanda. Kwa hivyo ukiangalia hizo sentensi zote tatu zinafanana, lakini zina uamilifu tofauti tofauti. Moja ni swali, Amina anaandika barua ni kauli na sauti inaenda chini. Amina anaandika barua ni swali, sauti imepanda. Amina anaandika barua, Amina anaandika barua ni mshangao, sauti imepanda. Tuangalie uamilifu wa kiimbo, yani kutokana na mabadiliko wa kiimbo tunaweza kutofautisha kati ya iwapo sentensi ni usemi wa taarifa, iwapo ni usemi halisi, iwapo sentensi ni swali, iwapo ni ombi, amri, yaweza kuwa mshangao, yaweza kuwa kejeli. Haya, tuangalie majukumu ya kiimbo. Kwa mfano, kama sentensi inaonyesha taarifa, sentensi hiyo itaishia kwa kitone, kwa alama ya kitone. Kwa mfano, kusema Amina anaandika barua ni taarifa ama ni kauli. Hiyo sentensi imeishia kwa kitone. Huo jukumu moja la kiimbo inaonyesha nini? Sentensi ni taarifa. Kuonyesha swali, sentensi hiyo itaishia kwa alama ya kiulizo. Kwa mfano, Amina anaandika barua. Amina anaandika barua, huo jukumu lingine ni kuonyesha ni kwamba ni swali. Kuonyesha rai au ombi. Kwa mfano, tafadhali nisaidie na kalamu. Tafadhali nisaidie na kalamu. Hiyo sentensi inafanana na sentensi ya taarifa, lakini inatoa jukumu la ombi ama rai, inaishia kwa kitone. Sentensi ama jukumu lingine la kiimbo ni kwamba inaonyesha amri. Kuonyesha amri. Na sentensi itaishia kwa alama ya mshangao. Nipikie chai. Nipikie chai. Hiyo sentensi imeishia kwa alama ya mshangao. Jukumu lingine ni kwamba huonyesha mshangao. Mshangao. Kwa mfano, tisema ala. Ameanguka. Ala. Yani kuna mshangao. Na alama inatumia hapo ni mshangao. Kwa hivyo tumeangalia kiimbo ni nini, tukaona uamilifu wa kiimbo na majukumu ya kiimbo katika sentensi. Kama mwanafunzi, natumai unaweza kufanya zoezi lifuatalo. Kiimbo ni nini? Swali la kwanza umeulizwa kiimbo ni nini? Swali la pili, kwa kutoa mifano, eleza majukumu tatu ya kiimbo. Kwa marejeleo zaidi, waweza kurejelea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe, kidato cha kwanza, kitabu cha mwanafunzi, toleo la tano, vile vile kitabu cha Chemichemi za Kiswahili, kitabu cha kidato cha kwanza. Shukran kwa kujiunga nasi,
kwa maelezo zaidi ama ukitaka kujua kwa mengi zaidi kuhusu kipindi chetu ama somo letu, waweza kuandikia ujumbe kwenye nambari iliyo kwenye runinga ama unaweza kupata kwenye mtandao Elimu TV.